kabisa. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Yesu anaweza milele. Tuimbe tena, nimemwona, nimemwona Bwana, nimemwona Yesu anaweza milele. Imba tena, nimemwona, nimemwona Bwana, nimemwona Yesu anaweza milele. Oh, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Yesu, haleluya, milele. Imba kwa uaminifu, nimemwona Bwana, Bwana, nimemwona Bwana, Yesu, nimemwona Bwana, nimemwona Yesu anaweza milele. Nimemwona Bwana, nimemwona Yesu anaweza milele. Nimemwona Bwana, nimemwona Yesu anaweza milele. Imba, nimemwona, nimemwona Yesu anaweza milele. Nimemwona Bwana Yesu, nimemwona Bwana, Bwana Yesu anaweza milele. Nimemwona Bwana, Bwana, nimemwona Bwana Yesu, nimemwona Bwana, nimemwona Yesu, imani. Anaponya magonjwa, nimemwona Bwana, Bwana, Bwana Yesu, anasamehe dhambi, nimemwona Bwana, Bwana, Bwana Yesu, anainua watu, nimemwona Bwana, Bwana Yesu, anaponya magonjwa, nimemwona, nimemwona Bwana, Bwana Yesu, anaokoa watu, nimemwona Bwana wangu, Bwana Yesu. Bwana, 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 Bwana.
Bwana Yesu unaweza yote. Imba unaweza Bwana. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakacho mjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Kila ambacho ukitaki, utakuta ndicho kitakacho kufuata. Hutaki aibu, utaona wafuatwa na aibu wataka hutaki.
Yale atakayo kufuata ni yale ya aibu aibu. Yale atakayo kufikia ni yale ya aibu aibu. Na ndiyo maana huyataki. Ndiyo unajazari nayo. Lakini unakuta kila wakati ndiyo yanayo kufuata. Hutaki kunenwa vibaya, unakuta ndiyo yanakufuata. Hutaki watu wakuseme, unakuta ndiyo yanakufuata. Hutaki watu wakufedheeshe, unakuta ndiyo yanayokufuata. Amen. Maana ndiyo unayojazari nayo. Na unashindwa kutenda haki ya Mungu. Na kwa kuwa umezuilika kutenda haki ya Mungu kwa sababu ya uoga, huna kuogopa Mungu, maana Mungu ndiye atakayokusaidia, atakayokuwezesha kutoka kwa ubaya, kutoka kwa aibu, kutoka kwa shida. Lakini wewe waogopa, nitaambiwa vipi? Watu watansema vipi? Mungu anataka utende haki, uingie kwa haki, ujizoeze kwa haki, umtii Mungu, ili matakwa yako unayoyataka, ya haja zako unazozitaka kwa Mungu, Mungu wa mishinari ni mwaminifu. Unapojaliwa kutenda haki, yeye atakujalia kukufikisha kwa zile haki zako. Amen. Kila muongofu ana haki zake, kila Mkristo ana haki zake, lakini utakuta huzifikii unavyotaka, huzifikii unavyopenda, huzifikii. Uko na watoto wako au na mumeo nyumbani, lakini unakuta yale ambayo Mungu anakutaka ufanye kwa huyu mtu, wasikia umuoga, nitafanyaje hili?